haki yake. Hatagu hiyo wakati ameblock simu hatumpati. Swala la utapiamlo nasalia kuwa tatizo kubwa kwenye afya ya umma, huku asilimia 18 ya watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 wakidumaa au kukosa kukua. Hali hiyo inaathiri msingi ya ukuaji ya uchumi, jamii na utamaduni wa taifa. Ili kukabiliana na swala hilo, serikali imeshirikiana na washikadau mbalimbali kwenye sekta ya usagaji nafaka na kuzindua mpango huo wa pamoja na unaolenga pia kuwezesha upatikanaji wa lishe bora. Waziri wa Biashara Rebecca Miano na maafisa wa afya na kilimo wamemiza ulaji wa vyakula vyenye madini kote nchini. Well done, well done. Micronutrients including vitamins and minerals help our bodies to function optimally. They are involved in various biochemical processes ranging from energy production to immune function. Their deficiency poses a health hazard that is otherwise avoidable. Inadequate intake of these nutrients is a significant public health concern globally, for it affects millions of lives, particularly in developing countries, and Kenya is included. With the help of Millers for Nutrition, we are poised to make even greater strides. We welcome the additional technical support available to our members to improve fortification practices, the focus on transparency and accountability central to Millers for Nutrition approach will be a game changer and hopefully level the playing field. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu masuala ya lishe bora, ndipo nachukua pumziko fupi. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN News.